majina naitwa McDonald Mariga Wanyama. Wale wanijui, si ndio? Eh? Nilikuwa naongelea mambo ya education. Tunataka mahali Ken Okoth amewachia tuishike vizuri na tuimalizie, si ndio? Education ifanywe vizuri na watoto wetu wapatiwe basari bila ubaguzi wowote. Na tunataka pia tuna vijana wetu disabled, ndugu zetu watoto wetu disabled. Tunataka tuimarishe hao watoto wanafika shule vyema. Kwa sababu hao ni watu wetu wa jamii, si ndio na Kibra? Kwa sababu kuna watu pia wametengwa, tunataka tushikane nao pamoja wakue tukue jamii moja, si ndio na Kibra? Kitu ya pili naweza ongezea ni miradi. Miradi za wamama, za wazee wetu, vijana wetu, si ndio? Tuhakikishe tunafanya kazi pamoja. Mama mwenye biashara ndogo tuimarishe ikuwe biashara kubwa. Kama mtu ana biashara ya 3000, tuhakikishe imefika 10000. Kama kuna vijana wanakaa wosh,